Aye. Okay. Aye. Na nikuwa nafahamisha mwenzangu Tireni kwamba katika shindano hili mandugu yuko huyu Editha Manangoi wa idara taifa ya polisi na George Manangoi ndugu yake kutoka majeshi jeshi la wana maji Motomei na Meitamei. Nakwambia mandugu, alafu hivyo hivyo shindano letu la mwisho leo itakuwa shindano la mita 100 ambao bingwa wa Commonwealth atakuwa kimenyana na ndugu yake hapa hapa katika uwanja huu. Kumbuka yule kale yuko mbele ndio bingwa wa taifa. Cheruiyot wewe ndio bingwa wa taifa sasa. Reno tuko wewe Cheruiyot. Jamaa si mchezo huyu. Haya. Kumbuka yuko pale mzee wa kazi Boma world champion ambaye zinana la dam achoyo kama ngoe kwa world champion also the final video perhaps Paul this a race athlete world hapa ni kama kiamu kami strongly Paul guy there. So once again ladies and gentlemen, let's appreciate this runners in second position. It's Kipsang. Kipsang in second position, the man who won last year, the Kenya Classic. In red is Etienne. The man taking the lead now, Kamar Etienne. The winner of the trials last year, held closely by Kipsang. Kipsang of Kenya Prison Service. Kipsang of the National Police Service. In this also we have Timothy Cheruiyot from Kenya Prison Service. Let's appreciate them as the lead continues to change. Kamar Etienne, all in red, is a man in front. Let's appreciate them as they have two laps to go in the men's 1500 meters. Abel Kipsang. Abel Kipsang, Etienne, the winner of the Charles last year for Oregon. Leila Kukuri in second position. Vincent Deter in third position. The world under-time champion. Let's appreciate the ladies and gentlemen. Only the two runners automatically make the second team. Upon taking the lead now, the Kamar Etienne. About to send the second spot. Cheruiyot, Reno. Coming now, Timothy Cheruiyot. Aye, he's a tough kid as a good kid as well now. After the eye, this is Cheruiyot Reno. Taking the lead, Timothy Cheruiyot. After the sun, Timothy Cheruiyot. 150 meters away now. 150 meters. Mara Abani Mara Abani. Pressing the handshake. Reno Cheruiyot. Timothy Cheruiyot.